Nemki TV, mazingira yetu, uhai wetu. Tulifanya ziara katika kutembea kwenye dampo, lakini pia katika kiwanda. Lengo ikiwa ni kuangalia kwa kiasi gani tunadhibiti, kwa maana tuna manage hizi takataka hizi ngumu na takataka maji ambazo zinatengenezwa kutoka kwenye viwanda. Takataka kwa kimsingi, kama ambavyo tulivyoeleza, ni changamoto kubwa, na si tu changamoto ya Tanzania, lakini changamoto ya dunia nzima. Na kwa sababu ni changamoto ya dunia nzima, na ndio maana AU wakaweka kusudio la kufika mwaka 2050 kuhakikisha asilimia 50 ya takataka zinazozalishwa huweza kukusanywa na pia kurejeshwa katika matumizi mengineyo, ambapo Tanzania pekee tunadhalisha takataka zaidi ya tani milioni 7 kwa mwaka, na kati ya hizo ni asilimia 35 tu ya takataka zinazozalishwa ndizo zile ambazo zinakusanywa na kuweza kupelekwa kwenye dampo. Dar es Salaam pekee inazalisha takataka asilimia 39 ya takataka zote zinazozalishwa Tanzania. Na ndio maana ofisi ya makamu wa rais, wakati tukisherekea siku ya mazingira duniani, tulizindua mpango kabambe wa taifa usimamizi na uhifadhi wa mazingira wa muda miaka 10, 2022 mpaka 2032. Ni hili la uhifadhi na kuongeza thamani ya takataka. Kati ya maeneo 14 ambayo yameainishwa katika mpango ule, eneo la 12 inazungumzia masuala ya takataka. Lakini pia ina mpango mkubwa zaidi wa kuweza kuondokana na majaa haya ambayo ya kiasili, ambayo yanapelekea kukusanywa kwa pamoja na kuchoma moto. Na mpango wa mkubwa zaidi wa miaka 10 ni kwamba kuwa na majaa ya kisasa ambayo yataweza kuruhusu kutenganisha takataka za plastic, lakini pia takataka nyinginezo kwa ambapo hasa zinazozalishwa majumbani kuweza kutumika kwa ajili ya masuala ya mbolea na masuala mengineyo. Na hatua mbalimbali zimeanza kuchukuliwa hasa katika eneo la jiji la Dar es Salaam. Kuna vikundi mbalimbali vimeundwa, lengo ikiwa kwamba kuwakutanisha vijana kama ni sehemu ya ajira, lakini wakati wao wanasafisha mji, wanazihifadhi zile takataka, wanazitenganisha, na zile ambazo tu zinahitaji kupelekwa dampo ndio ambazo wanapeleka dampo, na nyinginezo wanatumia kwa ajili ya kutengeneza mbolea. Na sisi kama ni wasimamizi wa sera na sheria, tumekuwa tukishirikiana na mamlaka ya serikali za mitaa ili kuhakikisha kwamba Tanzania yenye usafi inawezekana. Asanteni sana. Nemki TV, mazingira yetu, uhai wetu.